Hii ni namna ambayo unaweza ukafifiza, yani ukablur background ya image na kuacha object kwenye image ikiwa inaonekana vizuri. Ni mfano wa posters kama hii. Ukiangalia hapa hii original image, background ilikuwa haija blurred, yani haijafifizwa. Na mfano ukiangalia pia kwenye hii sasa ambayo imekuwa edited by Adobe Photoshop, unaona kabisa ile background imekuwa blurred, yani imefanywa filtering, imekuwa filtered na ikawa imefifizwa, then object, yani picha ya mtu kwenye image inakuwa inaonekana vizuri. Pia mfano ta picha kama hii hapa, ukiangalia sehemu yote ya picha hii imefifizwa isipokuwa eneo kuzunguka ile chupa ambayo limeandikwa hell. Kwa maeneo mengine yote kunakuta yamefifizwa, lakini original image yake ilikuwa ni kama heavy, ambayo ilikuwa kile kitu kinaonekana kikiwa clear. Kwa hii ni namna ambayo unaweza ukaongeza mvuto kwenye graphics designing zako. Sasa kufanya kitu kama hiki hapa, utatakiwa kuopen picha yako. Kwa mfano let's say nina sample image ambayo ni hii hapa. Sasa nataka nififize hii background, then hii picha ya huyo mtu inaonekana vizuri, kama ambavyo mwisho wa siku tunaona itakuja kuwa kitu kama hiki hapa. Unaona itakuwa kama hivi. Sasa kufanya trick kama hii, uta open picha yako ambayo ni hii hapa kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa uta open with Adobe Photoshop. Ukisha open, kitu cha kwanza utaondoa hii lock kuifanya iwe editable layer, then uta duplicate ili kuzifanya ziwe layer mbili. Sasa shortcut ya kuduplicate kwenye keyboard utabonyeza Control J. Unaweza Control J na utakuwa una layer mbili. Kwa utaizima kwanza hii layer ya chini, then utaanza kudili na hii layer ya juu. Sasa kwenye hii layer ya juu, kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuremove background ya hii image. Kwa hiyo njia rahisi ya kuremove background, moja ya njia, utaenda kwenye window, then utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa properties, sababu tuna remove background kwa njia ya, yani tuta remove background automatically, ambayo ni njia rahisi. Kwa uta click kwenye hii quick action hapa, remove background. Baada ya kuremove background kwenye ile ya juu, utaizima, then utakuja kwenye ile ya chini utaiwasha. Sasa ile ya chini ndio ambayo tunataka tu blur hii background, lakini sasa kabla ya kublur lazima tu remove hii object, tu blur ikiwa empty, na vitu tu remove hii object ambayo ni picha ya mtu. Kwa sasa ku remove hii object, utaweza kutumia pen tool kuiselect hii object ili remove pia by default kutumia uwezo wa Adobe Photoshop. Kwa utaenda kwenye pen tool. Hapa kwenye pen tool hakikisha umechagua hii, sababu kuna pen tool nyingi. Kuna hii curve pen tool, kuna hii freeform pen tool. Kwa chagua hii pen tool, then sasa unaweza uka highlight, yani ukaiselect hii sehemu ambayo unataka ku remove. Sio lazima uwe perfect, cha msingi ni kuhakikisha umeselect eneo lote ambalo unataka ulifute, uliondoe. Kwa hiyo kisha select, then uta right click, uta left click, then utachagua hii make selection, then uta press okay. Sasa baada ya ku make selection, utaenda hapa kwenye fill, then utachagua, utaenda kwenye edit, utachagua fill, then kwenye fill hakikisha umechagua hii content aware, sababu ziko nyingi. By default unaweza ukaja hapa kwa kutemekwa background color au foreground color, kwa hakikisha una select hii content aware. Kwa hii content aware ukipress okay, maana yake ni kwamba ile portion ambayo imekuwa selected itakuwa removed kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa then uta deselect, kwa unaona tayari ile picha imeshakuwa removed. Kwa kisha kwa removed, sasa ndio sasa tuifilter, yani tuiblur ili tuififize iwe ionekane vizuri. Then sasa kufanya kitu, utaenda kwenye filter, then utachagua blur, Gaussian blur, uta press okay. Then sasa utafilter katika kiwango ambacho unachotaka. Kwa kadri unavyoongeza pixels, unaona quality, unasema uta blur mpaka labda 4.8 au 5.0, tuseme tutaweka 4.0, uta press okay. Kwa ile ya chini tayari unakuwa umesha blur.
Kwa sasa ukiwasha ile ya juu ambayo uliondoa background, maana ile object itakuja hapa juu kwenye background. Kwa hiyo hii ni namna ambayo unaweza kufanya kitu kama hiki hapa. Lakini pia kama uliangalia kwenye hii picha nyingine ni kwamba hii inatakiwa ublur portion ya hii picha, yaani sehemu yote isipokuwa hii sehemu kuzunguka picha ndo hautakiwi kuiblur. Kwa kufanya pia kitu kama hichi hapa, uta open picha yako, original image ni hii hapa, then na yenyewe uta open kwa kutumia Adobe Photoshop. Ukisha open kutumia Adobe Photoshop, sasa hii ni kwamba hauwezi kufanya kama njia ile ya kwanza. Yenyewe unatakiwa uselect ile portion ambayo unataka kuiblur kwa sababu ni ndogo, alafu then ile portion ambayo unataka kuiblur peke yake ndio utakayoiblur. Kwa hiyo unaweza kutumia pia pen tool kuselect ili portion ambayo sitaki kuiblur, na sitaki kuififiza. Kwa hiyo uta select inafanya tu haraka ili kuokoa time. Kwa ukitaka kuwa more perfect itabidi utumie hii pen tool vizuri. Kwa let's say nitakuja hapa nataka hii sehemu ndio ambayo sitaki kuiblur. Kwa sehemu yote ambayo sija select ndio nitakayoiblur. Kwa nataka hii sehemu ndio ionekane vizuri, afu sehemu hizo zote nizififize. Kwa ukishafanya kitu kama hichi, utafanya vile vile, uta make selection, uta press okay. Sasa hii ndio sehemu ambayo umeselect na ndio sehemu ambayo hautaki kuiblur. Kwa hiyo utatakiwa inverse hii selection ili kuselect kublur ile sehemu ambayo haujaiselect. Kwa hiyo nita inverse selection. Kwa hiyo na hii sehemu yote isipokuwa hii sehemu ambayo imezunguka hii chupa ndio sitoiblur. Kwa hiyo pia utaenda baada ya kuinverse selection, utaenda kwenye filter, then utaenda blur, kisha Gaussian blur, then uta select eneo ambalo unataka uliblur. Kwa hiyo unaweza kusema labda hapa 3.6 uta press okay. Kwa hiyo hata uki deselect sasa, unaona tayari umesha blur eneo lote ambalo uli inverse selection, unakuwa tayari umeshaliblur. Kwa hiyo hii ni namna ambayo unaweza ukafanya trick kama hii.